Kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya ametoa onyo kwa makundi ya watu wanaohangaisha abiria katika kituo cha mabasi cha Kitale baada ya mzozo wa uongozi kuibuka miongoni mwa wahudumu wa magari katika kituo hicho. Natembeya aliyezuru kituo hicho kukifungua rasmi baada ya kufungwa kufuatia ghasia zilizoshuhudiwa wiki iliyopita, amewashutumu baadhi ya wanasiasa katika kaunti hiyo pia kwa kuchochea uhasama huo na kuitaka idara ya polisi kuwachunguza ili kuwachukulia hatua. Serikali ya kaunti imesema itawaajiri maafisa zaidi watakaowasaidia polisi kudumisha usalama katika kituo hicho. Jambo la muhimu ambalo ningependa kuhakikishia ni kwamba tukitoka hapa siku ya leo hakutakuwa na ujanja tena katika hii state. Mambo yatafanyika kwa misingi mizuri, mambo yatafanyika kwa mambo ya sheria. Hakuna tena mwananchi wa Kenya atakuja kutezwa na kunyanyasa na mwananchi mwingine na sheria inaangalia. Hiyo maneno nakwisha leo. Kila mtu ambaye anakuja kutafuta riziki yake hapa bora afuate haki, atalindwa na serikali. Naam, tunaomba radhi hapo. Huyo ni George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans-Nzoia. Mtazamaji, tunapumzika.